GenX Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news. Okay, welcome to GenX Online TV. I hope you well and good. That's the time. Subscribe, like, and comment to be together to check the big match between a Inter club against the Azteca Mimosa. I think you want to see both the on for this big match. So, muda wako ni huu, subscribe, like, na ku comment. Moja kati ya mchezo mzuri ni kati ya timu ya Inter club ambao wanacheza na ASEC, moja kati ya timu ambazo ziko vizuri sana haswa katika michuano hii ya CAF Confederation Cup. Mimi nakukumbusha tu usiwe mbali kuwa na sisi hapa kwenye YouTube channel yetu, subscribe, like na comment, lakini pia vile kwa karibu kwa kupata details na matukio kadha wa kadha ambayo yatakuwa yanaendelea kupitia YouTube channel yetu. Itakupitisha sana, yani ile kilo pawisi kabisa. Hii ni GenX Online TV, na kukumbusha tena na tena usiwe mbali kuwa karibu ufahamu story na matukio kadha wa kadha ambayo yanakuwa yanaendelea katika masuala ya kimichezo, highlight na matukio baadhi ambayo yatakuwa yanaendelea haswa katika siku hii ya leo adimu, ambapo kuna michezo mingi ambayo ni mikubwa, lakini pia vile michezo ambayo yenye tija, lakini watu wengi wanaisubiria kwa hamu kabisa. Mimi nakukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, kimbilia ku subscribe kwenye YouTube channel yetu ili mradi upate habari, matukio na vitu kadha wa kadha ambavyo vinakuwa vinaendelea kupitia hapa GenX Online TV. Bye, ciao.